kisema mimi sijakomaa kuwa askofu. Hakuna mtu alizaliwa akiwa askofu. Tunakomaa katika hii kazi. Waseme sijakomaa ama nimekomaa, hata sitaki kukomaa. But in compassion, kama hiyo ndio inawasumbua, wajiandae. Let them prepare themselves. Kama ni hiji na kusema sadaka tugawane na washirika inawasumbua, hiyo siwachi. May you get exposed. Najua tunapofanya compassion hapa kubadilisha maisha ya watu, I know it is exposing some spiritual thieves. Mimi si mwizi wa sadaka. Praise the name of the Lord. Na wacha adui ajue, wacha adui ajue ya kwamba unajua kinachomsumbua. Allow your enemies to know that you know what is troubling them. Na tutaomba, lakini watu wasigoje. From now henceforth, I am not answering anybody on social media. Sasa ni matendo. Praise the name of the Lord. Na ndio nawaalika this Friday. This Friday, we are touching the heart of God. When you touch the heart of widows, widowers and orphans, you touch the heart of God. Sasa kama umeketi chini na unatafuta Bishop Ben katika dhambi, kuja umpate katika moyo wa Mungu. That is where I desire to be. I don't desire to be known by human beings. I don't desire to be known by the president of the nation. I don't desire to be known by leaders. I desire to be in the heart of God. I desire to be in the heart of God. Sitaki nijulikane na mwanadamu. Sitaki nipendwe na mwanadamu. Nataka niwe ndani ya moyo wa Mungu. Tamanio yangu na tamaa ya moyo wangu ni kuwa katika moyo wa Mungu. That is my desire. My desire is not to be known by my rich uncles. My desire is not to be known by leaders of this nation. My desire is to be in the heart of God. Mungu akiangalia katika moyo wake ananiona pale. Unajua watu wengi tunangangana tujulikana na mwanadamu. Watu wengi tunangangana tujulikana na wanao sifa. Lakini ombi la moyo wangu ni kwamba katika moyo wa Mungu niwe ndani. Mungu anapoinua walio ndani ya moyo wake ananiinua. Mungu anapoinua walio ndani ya moyo wake anaguza jina langu. Ombi la moyo wangu, and this is my prayer tonight, that we will all desire to be in the heart of God. Watu wanafanya kazi mingi sana kujifosi watoshee kwa roho za watu. Hata wanaweka miguu hivi wakijaribu kuingia katika nyoyo za watu. Mwanadamu husahau haraka sana. Mwanadamu husahau haraka sana. Utafanyia mwanadamu chochote ambacho kinaweza fanyika dunia hii, lakini siku moja ataamka na asahau. Lakini chochote kitaguza moyo wa Mungu, chochote kitaguza moyo wa Mungu, chochote kitaguza moyo wa Mungu, hata ukiwekwa nyikani kitafanya kazi, hata uwekwe motoni kitafanya kazi, hata uwekwe katika bahari kitafanya kazi. JCM is about touching the heart of God. Praise the name of the Lord. It's about touching the heart of God. Hata mimi najua sijakoma. Wala maaskofu wanasema sema kwa mitandao sijakoma. Ninajua ukweli sijakoma. Paulo alisema sijafika. Paulo mwenyewe alipoandika maandiko alisema najua sijakamilika. Najua sijatimilika. Lakini najitahidi sana nikauguze ile kamba. Hata mimi najitahidi. Hata mimi najitahidi. Hata mimi najitahidi. Hata nyinyi washirika mjitahidi. Hakuna mtu amefika. Hakuna mtu ameguza. Sote tuko katika safari. Tukimbie tuone kama tutaguza. Huyo ni Paulo alisema. Paulo alisema hata mimi sijatimilika. Hata mimi sijakamilika. Bishop Ben hajakamilika. Niko na miezi mitatu tangu nitawazwe kuwa askofu. Give me time.
Give me time. Allow me to learn. You cannot learn when you are out of school. You learn when you are in school. And in this school, allow me to learn. Time will tell. Praise the name of the Lord. Usifuruge mwanafunzi. Usisumbue mwanafunzi. Mwache asome. Praise the name of the Lord. Paulo alisema hatujakamilika, bado tunasoma. Hata nyinyi wa Kristo, katika mambo ya maombi, katika mambo ya kufunga, katika mambo ya kusameheana, katika mambo ya kupendana, hamjakamilika, lakini mnasoma. Kwa sababu Paulo alisema najikaza. Kila mtu ajikaze. Siku moja tu, time. You might have been a bishop for 20 years and I respect you for that. Allow me also to take steps that you took. I am only 3 months old as a bishop. Allow me, nikifikisha miaka 20 na utoto uniite. Praise the name of the Lord. Si ni ukweli? Nikimaliza miaka miwili nikiwa askofu mjinga uniite. I am in my baby steps in this office. Praise the name of the Lord. Na kama tunasumbuana nikiwa hapa, zioni kama tutawezana miaka miwili nayo kuja. Ikiwa ninakusumbua nikiwa hapa. Praise the name of the Lord. Najua kuna wengine hawakupendi. Kama unanipenda usiende internet, kuja kanisani, ofisi iko hapa, ama uje kwangu uniambie hapa askofu uendi vizuri. Lakini kwenda kutafuta likes na mimi nikiamua kutafuta na wewe, utaona moto. Ni vile tu ninakomaa kila siku. Praise the name of the Lord. Kila siku ni siku ya kukomaa. Ambia mwenzako, allow me to mature up. Mwambie soon I'll give you the best. Mwambie soon you'll see the best out of me. Na kwa hivyo siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili, huyu askofu mchanga anawaalika nyote hapa. Tutashinda na wajane. Na nilisoma kitabu cha James, kikaniambia this is the true and pure religion, to look after the widows, to look after the orphans, na kutomezwa na mambo ya dunia. Hivyo ndivyo maandiko aliniambia. Praise the name of the Lord. So at least, hata kama sina mambo mengi ya kupendewa, ninaelekeza watu wangu into the true and pure religion. Praise the name of the Lord.